الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Uzama wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na akatufikisha katika hii siku ya kheri na furaha, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwatunuku ndani yake wale waliofunga mwezi wa Ramadhani na huwakamilishia ziada ya fadhila zake. Basi hii ni siku ya kuneemeka na kufarijika kwa wale waliomcha Allah ukweli wa kumcha katika Ramadhani, ambao walijua thamani ya Ramadhani wakaweza kuvuna kheri zake na kuchunga mipaka yake. Waliacha vyakula vyao na wakajizuia kutokana na yao na kwa kutaka radhi za Mola wao. Basi hongera kwao kwa wale waliofunga na kwa kumtii Mola wao, na hongera kwao siku watakapokutana na Mola wao, watakaponadiwa kwenye kufunga waingie katika mlango wa Rayyan, na mlango wa Rayyan katika milango ya pepo ni mahususi kabisa kwa wale waliofunga. Kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun. Na katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lisaimun farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu faraha bisawmihi. Mwenye kufunga ana furaha mbili, anapofungua hufurahi na anapokutana na Mola wake atafurahi kutokana na funga yake. Ndugu zangu waumini, tunatakiwa katika siku ya leo kudhihirisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza kwa wingi, kwa kuwa yeye aliyetuongoa akatujalia katika dini ya Uislamu, dini ambayo imetufanya leo tuweze kumtambua Mola aliyetuumba na kujua kwa nini tuko hapa duniani, ikatubainishia kila dogo na kubwa ambalo mtu analihitajika katika uhai wake. Basi ni wema na ihsani iliyoje ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi. Ametufanya Waislamu bila kumwomba wala kutaraji. Inna dina inda Allahi lislam, anasema Allah mtukufu, hakika dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Na anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu haitokubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye kula hasara. Ndugu zangu waumini, katika siku ya Idi ni siku ya kuondoa tofauti zetu, ni siku ya kuleta umoja wetu na mshikamano wetu na kusafisha nyoyo zetu kutokana na kila mafundo na chuki na hasadi na choyo, uadui, uhasama, ubaya, na kuleta upendo baina yetu sisi Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Na pia ni siku ya kusameheana, siku ya kupendana, siku ya kuonyesha ushirikiano baina yetu, na ni siku pia ya kusalimiana. Na katika hadithi nyingine anasema, man hajara akhahu sanatan fahuwa kasafkihi damu. Anasema mwenye kumhama ndugu yake kwa mwaka mmoja, yani wewe umeshajenga ukuta na ngome kwa ugomvi na ndugu yako, mtaki kusemeshana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumhama ndugu yake kwa mwaka mmoja ni kama vile amemwaga damu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuitumie siku ya leo, siku ya Idi, siku ya furaha, kurudisha udugu, kurudisha upendo baina yetu. Enyi waja wa Allah, mwezi wa Ramadhani tayari umeshaondoka, umeshatuacha mwezi wa Ramadhani, lakini utakuja tena. Hatujui ukija tutakuwepo au hatutakuwepo. Hayo ni majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu zangu waumini,
hakika Uislamu unapigwa vita kila upande, na maadui wa Uislamu wanafanya juhudi za makusudi kuwafarakisha Waislamu na kuchonganisha baina yao, na haya ndiyo yanayojiri sasa hivi katika ulimwengu. Waislamu ni wengi, lakini wamekosa mwelekeo, wanapigana wao kwa wao, wanakufurishana wao kwa wao, wanawapenda zaidi maadui zao kuliko Waislamu wenzao. Ndiyo kwa ajili hiyo wingi wetu wa idadi hauna faida yoyote, ni kama povu la mvua tu. Na haya alieleza bwana wetu wa viumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu zama hizo, akasema yushaku an tadai alaikum al-umam min kulli ufaqin kama tadai al-uklatun ala qasriyatiha. Qila ya Rasulullah famin qillati yawmaidin qala la walakin ghutha'un ka ghutha'i sayl yaj'alu al-wahna fi qulubikum wa yanzi'u ar-ra'ba min qulubi aduwikum lihubbikum ad-dunya wa karahiyatikum al-maut. Anasema Mtume katika hadithi hii akizungumzia ulimwengu tuliofikia sasa, anasema inakaribia kukusanyika dhidi yenu mataifa kutoka kila upande kama wanapokusanyika wanaokula katika sahani moja. Ikasema, Mtume wa Allah, ni kwa sababu ya uchache wetu kwa wakati huo au katika siku hizo? Akasema Mtume, la hasha, sio, lakini ninyi mtakuwa povu kama povu la mvua. Utawekwa unyonge katika nyoyo zenu na itaondolewa hofu katika nyoyo za maadui zenu. Anasema Mtume, kwa sababu ya kupenda dunia na kuchukia kwenu mauti, ndio maana maadui watawazunguka na mtawapenda maadui kuliko Waislamu wenzenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupenda dunia na kuchukia kwenu mauti. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma abtaghayna al-izzata fi ghayrihi adhallana Allah. Umar bin Khattab anasema sisi ni watu ambao ametutukuza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Uislamu, basi vyovyote vile tutakapotaka utukufu pasi na Uislamu Allah atatudhalilisha. Kwa hiyo ni vyema Waislamu tukashikamana na Uislamu na tukawa wamoja ili kuweza kurudisha haiba na nguvu na hadhi baina yetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku ya Idi ni fursa kwetu sisi ya kukutana, kutembeleana, kuunga udugu na kuwakunjulia kheri jamaa na watoto, pamoja na kutahadharisha makatazo yote ya kisheria. Kwa hiyo haifai watu wakajipa uhuru katika hii siku kwamba tulikuwa katika kifungo, sasa tuko huru, wakajiachia tu wanapotaka wao bila kuangalia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakajipa uhuru wa kufanya walitakalo, kama kuangalia ya haramu, kuangalia yale yaliyokatazwa, kusikiliza ya haramu, au kuchanganyikana wanaume na wanawake, au kupeana mikono na wanawake ambao si maharimu wako, au kufanya israfu katika vyakula, vinywaji. Na tufahamu ya kuwa dhambi inayofanywa katika hii siku ina uzito zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na utukufu wa siku hii, kama anavyosema Allah, dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Namna hivi anayeziheshimu alama za dini ya Allah, basi hiyo ni jambo la uchamungu wa nyoyo. Hivyo tuiheshimu hii siku na masiku yajao, kuto kurudi katika yale mabovu na maasi tuliokuwa tunayafanya. Tuwe sasa, kuanzia sasa tumeaga na tumefungua ukurasa uliokuwa mpya kabisa. Imeelezwa ya kuwa mtu mmoja aliingia kwa Imam Ali katika siku ya Idi, akamkuta Imam Ali anakula chakula cha kawaida. Basi akamwambia, kiongozi wa Uislamu, unakula chakula hiki katika siku ya Idi? Imam Ali akamjibu, tambua wewe ndugu yangu ya kuwa Idi ni kwa yule aliyekubaliwa funga yake na yule akasamehewa dhambi zake, na kila siku ambayo hukumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ni Idi kwetu sisi. Kwa hiyo siku yoyote ambayo uko karibu na Allah, umemkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni Idi kwako wewe. Na siku yoyote ambayo
uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa umejiweka mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن خلفائهم الراشدين وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم جميع أعداء الدين والحق يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم استخلفنا في أرضك كما استخلف من قبلنا من عبادك المؤمنين ومكن لنا ديننا الذي ارتضيته لنا وأبدل لنا بخوفنا أمنا وبذلنا عزا وبفقرنا غنى وبشتاتنا وحدا واجمعنا على كلمتك وألف بين قلوبنا بطاعتك. اللهم إنا ضعفاء فقونا وإنا أذلاء فأعزنا وإنا فقراء فأغننا. اللهم أغننا بحلالك عن الحرام وبطاعتك عن الآثام وبك عمن سواك يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خلص المسجد الأقصى وسائر المسلمين من أرجاس القوم الكافرين من اليهود والنصارى والكفار واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وكل عام وأنتم وأمة الإسلام بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.